Welcome guys, leo sasa tunataka kuongelea first game week ama game week 1 prediction. Unaona aje? Sitaki kwanza kuuliza watu wengine waongelee Manchester jioneze eka suara. Okay, game, I think the first game Manchester United vs Fulham kesho saa 4 kamili. Tangu 2018 nimepewa nafasi nyingine ya mwisho kumaliza kukua juu ya meza pale juu. Unaona aje? Nitakuwa juu ya meza ama juu ya meza? Unamaanisha kupinda piga fula mwacha story mingi na unajua labda na mawe, kwa sababu ile fula na Crystal Palace najua against Manchester United labda na mawe, lakini maana naona mawe zimejaa hapa. Mawe zimejaa hapa. Madui. Okay. Ni madui. Anyway, ni game ngumu because ndio tunaanza, ndio kama game tumeanza, lakini nikiangalia ile game ya Man U against Man City the other weekend naona kama tuwa na hapa ama kadro kataweza. Fula Manu tu? Manu tuwa ama kadro. But naona Manu tuwa. Wewe? Fulham 2-1. Manchester tu ama? Fulham 2-1. Fulham win. Fulham win? Yeah. Okay. Mi nitasema kitu. Ikiwa, venye tu amesema, okay, kama Man City tulikuwa na vijana wadogo, wakina Facundo Pellistri walikuwa wanacheza, ikiwa mazuri ataanza huku. Na ikiwa hapo katikati Maino anasimama na Casemiro na Bruno Borges na watu wake natural number 9. Watch hizo mchezo zake za kuweka sijui Bruno false 9. Ziki zaingia anza alikuja kufanya nini? Anza hapo. Mimi napea Manchester United 3-1. Dune concede. Nisikie nani alikula kiapo lazima atoe kwa net ndafurahi. Na usioke kama fan wa Man. Ongea tu kama. Unasema kutoka game week 2 unajua inaweza kusumbua. Venye nakusikia ukiongea unaongea kama wafana mani. Ah, wafana wafuta. Nikisema tutashinda. That's why nimesema tunahitaji. Breathe in. Without Joao Polinha. Okay, without a midfield. Joao Polinha is gone. Breathe in. Breathe in. Unakuja kunipiga na Raul Jimenez. Breathe in. Jimenez has been a flop tangu. Breathe in. Wolves zimemfukuza akiwa flop. Si ndio hii inafuruma mauzia nani? Nani? Kwa Besak. Huyu ni West Ham. Ana pesa. Wanakuja, wanakuja milango ya nyuma na fuliza ati wanataka Scott McTominay. Okay, sawa. Ipswich Liverpool. Liverpool kicho. Ipswich Liverpool. Liverpool Okay. Simply because Ipswich atajituma juu yako home. Mimi naona Liverpool itawashinda tu. Itakuwa 3-1. Personally to me hiyo naweza ipea. Hiyo sana naweza ipea 1 ila 2-1 because I feel Ipswich wamerudi Premier League for the first time. The fans wanataka kuja za study. They have been missing this Premier League for very very long time. Wanakuja, wanataka kuja za study. Unakumbuka by the time la season Luton ilianza kucheza home, uliona hiyo impact. Vitu zilianza kuchange vibaya sana. I think itabidi tumekata. I think sasa itakuwa kitu kama hiyo. Arsenal Wolves. Mbwea. Hapo naona asa wakishinda tu. Si wako home? Asa watashinda. Mimi hapo game ngumu sana. Watashinda dakika za mwisho huko. Itatoka kama 3-2. To be honest, mimi si hakuna hapo usijui kupongana. Asa nenda kumlima. Ta! Nyumbani, mbwea atalilia msituni. Arsenal kichwa. Clean sheet Raya, 4-0. Everton Brighton. Naona Everton wakitoa ndani. But naona you game draw ya 2-2. Everton Brighton draw for me, draw. Everton Brighton, personally mimi sijui mbona nakufa na Everton for the first time because one, Brighton imechange shift of coach. Huyu jamaa okay, prison zake sijaona mingi. Sijui anini anakuja nayo but okay, Everton pia ameluza Madonna by the way. So see, okay, pia mimi nakufanya draw. Acha nibaki na draw. Sorry. I take a draw for this. Newcastle Southampton. Naona Newcastle wote. Shuta Southampton hapo. Itakuwa ushindi wa bao mingi sana. Hata mimi nasema naona Newcastle 5-2 hapo. Newcastle itanyesha mvua. Newcastle win for me. Game ya kwanza watapisha. By the Tonali will be back on I think game 3. Wame confirm the 28. Sandro Tonali will be back. Nottingham Forest Bournemouth games jamu. Forest na Bournemouth. Hey. Bournemouth Solanke ameenda. Forest ni kuingiza aya na anaongeza stock. Hapo naona Bournemouth. Bournemouth.
wamesema wana Bournemouth akipigwa. Nottingham win, Elanga to shine. Mbona ungesema tufama Manchester United Star Academy graduate? Lakini unanyama most of the time hata uye Elanga azagi game ya Nottingham. Saizi niko sure atakuwa naanza. Iyo ni niko sure. Pace yake inahitajika sana sana na Gibbs White. Pia mimi personally, hey, I go for a draw. Ipi bado inaenda for a draw to me. West Ham Aston Villa, the big underrated game of Sunday. Hey, hiyo ni ngumu, hiyo game ni ngumu. Lakini naona Aston Villa kishinda. Kuna ibada tajaribu tu kuapprove kwamba kuna reason why they qualify Champions League. A win, a big win in London Stadium. Mimi nakufana a big win in London Stadium. Aston Villa win. That is 3-1, 2-1. And you cannot this. Full creek to score. Early in the morning. Brentford, Crystal Palace. Another very good game. Crystal Palace win 2-1. Crystal Palace, ule jamaa wao bado wako. Gan. Mateta is still there. Performed very well in the Olympics. Alitetemesha Man City tukajua hii league inaenda. Na City kawageuzia. Nakumbuka hiyo game sana. Ilikuwa second last game ya league. But naona hapo Palace wakishinda. Hapo hey. Brentford umeluzi nani? Ameuza nani wa maana Brentford? Ah, Ivan Toni anatafuta soko bana. Toni bana. Toni anatafuta soko na hii game. Na bado Arsenal nitarudi kubili after hii game. The big game of the first game week. Man City win. Chelsea negative 4. Naanza season na. Usiongee kama hater ndugu yangu. Mimi I hate Man City and I hate Chelsea. And on neutral grounds. I've seen Chelsea do miracles against Man City. Again a new miracle with the first game week draw. A new miracle will rise. Mimi acha nikupatie prediction yangu in this form. Kama utaona hiyo game, Sterling ameanza hiyo game. Kama utaona Sterling ameanza hiyo game na Palmer ameanza hiyo game. Pedro asianze hiyo game. Sterling aanze hiyo game, Palmer aanze hiyo game. Kaizedo akue hapo katikati. Ajua kupanga lineup, si tu kwetu win ama sisi kwetu. Sasa nakwambia mali win. Kwetu hata mimi sikiongea kitu. Mimi nimesema tu kichwa Manchester. Toa ndani hivyo. Okay, vita tisha bro. Nene joya. Tutu, fresh. Tamu sana, tutu. Ani, angalia bila natamani. Angalia bila natamani kudu. Baka nasema. Natamani, bro. Tuataka kuenda 5 games, 10 games unbeaten. So used to be a... Sema, unijua nizakuwa unbeaten na ni kudraw. Ni sawa, wacha ni draw lakini ni kuwe na yo bragging right ya unbeaten. Lakini sasa, lakini sasa shida unizakuwa kufuka na yo game kitu. Unizakuwa kufuka na yo game kitu. Ata, okay, mimi nimekupea tu draw juu. Kuna venye nyinyi ugamble, hata unajua. They just try to gamble. Yeah. Like, they're playing a big shit, but okay. Wakiona Man City, they just gamble. They lose GMO. Na ada siku zote jema juu kwanza jema angekuwa kwa jema okay. Jema hata kuangi kwa game za Man City hajakuanga kucheza zenye mnafanyanga miujiza. Mimi personally unless Enzo Maresca will try to do something funny. But I believe we don't know when your game itaisha. Kama you have been having the worst seasons ever and bado mmekuwa mnasimamisha Man City, then this will not be a surprise or a news. My last shot. Leicester versus Spurs. King Power Stadium. Very cheeky. King Power Stadium. But then is zote Tottenham ashinda. Yo game itaweza 2-1. Leicester win 2-1. Leicester win 2-1. Okay. Dakika tu moja. I want to ask you this question, but we have not been asking questions about why you make a prediction. You gave Tottenham a spot in the top 4. But saizi tutamupiwa top 4 ndio unaipea ipigwe na a newly promoted team. Newly promoted teams are unpredictable. That is like main reason. Especially wakiwa kwao. Main reason cause first game cause wamerudi EPL. That is psych. Wako na ile psych. Fans moral. Like they are very happy like kuanza the first game. That is the like personal reasons why. Yeah, Tottenham immediately wapea watakuwa top 4. But now Leicester wanarudi EPL. Na wako na ile psyche ya kurudi EPL fans alafu wako na kuja. Yeah, that is like advantage to them. Nataka tuongelee tuna dakika mbili at most to brush off dakika mbili in each and every team at most. Tottenham unasema
in case Bissouma ama Pepe anaumia, hakuna option, hakuna backup option. OGB ameenda, Bentancur is a very average, below average to be honest. Oliver Skip below average. Nini inafanya unaamini watamaliza top 4? Nini ama miujiza gani wanafaa kufanya? Okay, ndio tunaanza league. Anything can happen. So the issue, the issue with injuries, Bissouma, Zar. Unaweza pigwa red card, tutasimu kwa sawa. Yeah, unaweza pewa red card. That is killer. Unaweza jua kaa. Unaweza pewa pressure game, mtu yuko na yellow inafaa umtoe. That sub affects the game very much. But when Bissouma and Zar, they are fit, wana control game, midfield wana control. They're bulldogs. Ah, choki, they're bulldogs. Yeah, that's why okay, I start with my club, Arsenal. Tumekuwa na defense fit. Yeah, tumekuwa tukicheza game poa, but at least back four itakuwa very strong. So, Calavieri atashine. Kuzi yako na support. Chelsea. Palma. Signing. True. Signings. Neto with injuries. Fit Neto. Fit Neto atashaini. Wewe ongelea West Ham. West Ham umesifisa. Ah, wacha nikutajie hapo kwa Chelsea. Kwa chana Chelsea. That's why sikuuliza. Sikuuliza kwa Chelsea. Yeah, yeah, mention players wenye watashaini. Nimepea huyu Chelsea, nilikuwa najua utaongelea Chelsea sana. And nimekupea chance yako ni West Ham. Ah, niruhusu tu nitaje kitu moja kuhusu hiyo signing ya Chelsea. Sema ya Neto. Napenda signing. Sijapenda signing ya Chelsea imefanya kama ya Neto. Na that is kama ata remain kwa fit bana ule jamani. Exactly. You can imagine alafu ile signing ya nani Felix go through. You can imagine forward ya Chelsea na Felix huku, Pedro huku, katikati ni Kunku ama Osman kama atakuja, that is na nyuma yake unautaji Jackson. Stop living a fantasy life. Unajua mtu asubuhi tu nikipekua pekua hivi mtu akaniambia Real Madrid signed Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo and Jude Bellingham for roughly less than 200 and something million. But you signed only Caicedo and Enzo for 286 million. Tuendelee. Haya, ushamaliza Neto. Mwingine? Signing mwingine unatarajia miujiza? Wapi? West Ham. Nani? Nimekupa chance ya timu nyingine yote. Naona na yake shine pale. Naona huyo Bissaka. Yeah. Shine pale West Ham. Bissaka. Bado nimetaja full Krieg, nitarudia bado full Krieg na muamini atashine. Nichukue timu gani nyingine, nichukue mtu timu gani? Twende Manchester. Manchester, to be honest, I expect so much from De Ligt. To be honest, I expect. Sasa it's up to him as in surprise, but I expect so less from Joshua Zirkzee. To be honest, Manchester fucked up to sign that guy. We needed a very mature center forward. Si mtu kijana mdogo. Uko na already Hojland kijana mdogo. Umechukua ile sijui kiraka umetoa Arsenal. Obi Martin. Si uchukue kijana mzee aliyo vijana wadogo. Aston Villa, I expect very less from their signings except Amadou Onana next expect much. Juu ameletwa a field gap ya Douglas Luiz. Timu gani nyingine tujiongelea senior yake? Shambulio asina lazima mbebe ligi. Sina shida na kuchukua ligi. Lakini lazima mimi nimezoea kombe kila msimu. Mimi nimezoea sika wewe. At least hata afadhali nifanye hivi kali. Sorry, commendation. Hata afadhali nifanye hivi FA. Hata afadhali nifanye hivi nani? Carabao. Wewe umezoea kufanya. Unaomeka? Umezoea hii posture. Umezoea. Na hiyo kikombe ni tamu sana ukibeba. Toa the end of the season. Usitubebe kikombe hapa katikati. Acha kosi ubebe. Inakuuma sana, ona, ubebe Carabao, unajua Carabao huwa inabebwa katikati ya msimu. Uibebe hiyo Carabao katikati ya msimu, alafu upigwe ligi, my friend, utasahau hiyo Carabao. Mimi Carabao ni kombe kubwa nikibeba, but nisipebeba si kikombe. Hii bragging right mnakuanga naye, mbona lazima nitoke na kikombe. Fans are more serious than the club. Hii ujinga mlikuanga naye, ona cheki, hii ujinga mlikuanga naye, yo, Chelsea sijiti mwapiga, sijiti 2018, mbona Mulinyamazishwa. New coaches. Hivyo. Anslot. New coaches. What do you expect from Anslot? Anslot. Sango.
okay, kulingana okay, tuanze na Maresca. Personally vile mimi nafeel, msi atakuwa na pressure. Yeah. Pressure because of this. You have a lot of players. A big club in your program. Issue ni aujui who to like, start? Who to start, who to bench, like who to like peana on loan, who to exactly. sell.